Wewe unasema una ndugu, una marafiki, una jamaa. Kuna wakati utabaki peke yako. Hakutakuwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia hata kushika mkono wako kusogeza ukala tonge kama hivi. Sisi binadamu duniani tukogo wenyewe, yani tukogo peke yetu. Hao wengine unawaona, unawaona tu ni kama vimvuli yani. Sema ni jambo ambalo siyo kama unaelewa. Yani kuna wakati unafika hutaweza kuwa na mtu wa kukusaidia. Yani utakuwepo peke yako tu. Kwa hiyo wewe hapo ulipo huna kopi yako yoyote. Yani msaada wa wewe ili uweze kustay on your feet ni jinsi ulivyo wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwanzo na mwisho wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kuzaliwa na kufa kwako ni wewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kukaa katika misingi hiyo hapo. Wala mtu anasema eti nitakubadilishia maisha. Maisha ni zawadi uliopewa na Mungu na itafika Mungu ataichukua. Hakuna namna nyingine hapo.